Waambie mimi nakuja, waambie sitongoja, waambie sitongoja, waambie mimi nakuja, waambie mimi nakuja. Hey, bwana, life is limited, just to accept it. Mimi naitwa Raj D Elijah Madope, the big presenter from 255. Oh, unaitazama sasa hivi ni Focus Digital, sehemu pekee ambayo tunakupatia kile kitu ambacho wewe unakienjoy au vipi? Sasa hii ni the brand unaitazama. Na leo bwana, bwana tunaga dogo, tunakuambia hivyo. Kubwa kuliko ni kutoka kwa Mnyamwezi ambaye anabuluza ile kinoma noma, kwenye ulimwengu ule wa singeli. Anaitwa nani? Anaitwa J-Star. Leo nimedondoka leo mtaani kwao. Sasa nimemkuta mwanetu yupo hapa kati anacheza pool table. Sasa ndamchukua afu naenda kupiga naye story kadhaa, utapata mengi kwa farm kutoka kwa Mnyamwezi huyu au vipi? Oya mwanangu J. Yeah, vipi bro? Kama kama sana sana sana. Naona Kinyamwezi sana. Sio unajua mtaani tuna play nini? Au sio? Upo na wana una play game. Yeah, niko na wana, sio unajua mtaani lazima. Sio unajua si watu wa Uswahilini. Huo ndo mchezo wako au una force it? Hamna, sio unajua siku moja moja nini tunagusagusa viketi. Jaribu kwanza, ingiza keti hapo nione. Mwanangu. Yaani pale pamekushinda pale mzee wangu. Pale si unaona pale vokaa nyengo ijakaa vizuri, kwa wengo zikaa vizuri. Zinaingiaga mbona zinaingia, wanaelewa? Kwa Wanyamwezi wanaelewa. Zamu yako kwanza, zamu yako kucheza. Cheza kidogo, gusa kwanza kidogo. Bwana bado njoo tupige mastori kadhaa, alafu utarudi kuendelea kucheza na wana. Ya kama kawaida. Maisha yangu siziki. Naona bado nafosi mai wangu, lakini mbali sifiki. Washanikataa ni ndugu zangu, eti kisa mziki. Yeah, sasa wache Mnyamwezi yote basi, hata aendeleze game. Oe, yaje wanangu, kama kaa wanangu, malizeni game au vipi? Nipige story na mchizi hapa, haina noma. Bwana mwanangu J-Star, nimekutoa kwa wana pale ili tukapige mastori kadhaa au vipi, kuhusiana na maisha yako na muziki wako pia. Sasa freshi, tuweza tukachili wapi? Tupige stori nyingi kadhaa, tuweza tukachili hapo kati hapo. Waambie mimi nakuja, waambie mimi nakuja, waambie sitongoja, waambie sitongoja, waambie mimi nakuja, waambie mimi nakuja. Inama mdogo mdogo inuka, inama kama unapanda weshuka. Mama inama mdogo mdogo inuka, inama kama unapanda weshuka. Mama tena inama hiyo hainuka, inuka hainama, inama hainuka, inuka hainama. Bwana mwanangu J. Yeah. Au je, ndo kitaa chenu, ndo kitaa kimekulea au mwanangu soa maeneo haya hujazaliwa mtaa hii? Hamna, hapa sijazaliwa huku, sema huku ndo mtaani napoishi Doni, kwa sababu nasoma chuo Doni, kwa hiyo ndo mtaa naoishi. Okay. Yeah. Mwanangu ni wa wapi? Nyumbani kabisa ni Dar es Salaam Buza. Buza? Yeah. Mwana kutoka Buze. Watu wa Buza mna sifa mbaya nyinyi. Unajua katika mazingira yani nakuwa nashindwa, kwa sababu ukiangalia ukija kwenye comment nyingi mitandaoni wapi, watu wanaposema sana Buze, la sijajua ubaya, kwa sababu mimi kwa nimekaa tangia mdogo mpaka nakuwa mpaka nimefika hivi. Sijaona matatizo, labda kwa wageni sasa hivi ndio wanaposema vibaya sana Buze. Okay. Yeah. Na pale nimekuta una play na wana nini pool table au vipi? Ndio mchezo ambao wewe unaupenda sana kuucheza au? Hamna, ule mchezo siku moja moja nagusa, ni kama leo nini nimetenga leo niguseguse, ila hamna kurefresh, unajua. Bwana fresh sasa. Bwana, singeli imekuwa ikifanya poa sana sasa hivi. Na wewe mwanetu unapiga singeli au kuna muziki mwingine ambao unaofanya mbali na singeli? Yani kwa sasa hivi kiukweli nafanya singeli, ila kwamba muziki yote naweza kuifanya, ila kwa sasa hivi nimejitafuta kwamba kwenye singeli nimejitafutia hapo, kwa sababu watu wengi wanasema huo muziki mimi ndo naweza, kwa sababu mimi nasikiza vitu vya mashabiki. Sio unajua mashabiki wanasema kwamba bwana J-Star katika muziki unaofanya singeli, huo muziki umekaa unaweza, kwa hiyo komalia muziki huo kwanza. Okay. Yeah. Bwana, kitu kizuri ambacho unakifanya singeli sasa hivi imekuwa umekuwa mziki ambao wa biashara sasa hivi. Watu wengi walikuwa wanaamini singeli ni uhuni, lakini wasanii wa singeli mmeweza kuiaminisha jamii kwamba singeli sio mziki wa uhuni. So kitu ambacho ni kikubwa sana, mpaka Sholo Mwamba alimchezesha rais, unajua alimchezesha presida. So kitu kidogo unajua. So wewe, watu wanaokuzunguka wanaamini bado singeli ni uhuni au hawana mtazamo? Unamaanisha ndugu zako au wazazi?
Yani kiufupi kwanza kwa wazazi, yani kwa wazazi wangu, familia kiujumla, yani wanaona ni bado wanaona mziki wa kiuni. Kwa hiyo mimi nazidi kupambania kuwaonyesha kwamba mziki ninaofanya sio wa kiuni. Ndio maana hata ukiangalia katika nyimbo zangu zote nilizofanya, hamna nyimbo ambayo ni ya kiuni. Kwa hiyo wazazi bado wanaamini kwamba singeli ni mziki wa kiuni. Okay. Na wazazi wako kusupport kabisa katika muziki wa singeli? Ah, hamna mzazi anayenisupport sana sana, kila siku lawama kwamba kila siku anakuwa ananifokea sana. Wewe muziki unaofanya bado haukulipi, sio ni muziki wa kiuni au uswahilini hivyo. Lakini kwamba mimi ni kitu ambacho nakipenda na mimi bado nataka niwaonyeshe kwamba muziki ninaofanya sio wa kiuni, afu one time utakuja kunilipa wenyewe wataamini. Okay. Ipo siku anakuambia kwamba changamoto unazokutana nazo lakini mwisho wa siku zitakuwa freshi, na wale ambao waamini kitu tunachokifanya mwisho wa siku wataamini, au vipi? Bwana, kitu kizuri, Jstar umekuwa ni mtu ambaye unafanya poa sana kwenye upande wa singeli. Naweza kufuatilia hapo way back, so muziki yako tofauti ambayo ulikuwa unaitoa, au vipi sasa? Lakini kuna tamasha ambalo mwaka 2020 limefanyika mwishoni kabisa, ni wa Moto on Fire. Ulipata fursa ya kuweza kuperform kwenye ile tamasha. Pia mwaka huu 2021 umeanza, wa Moto on Fire pia wameandaa tamasha jingine ambalo lilifanyika Ismani kama sikosei, na Ifunda pia. Lakini nilikuwa pia una role nalo washikaji, ulikuwa uliweza kuperform kwenye ile matamasha. So connection ya wewe na wale washikaji wa Moto kwa kisha kwamba mpaka una perform kwa kila stage ya Moto wewe upo, ilikuwaje hii connection? Yani mimi naamini kwamba ni mipango ya Mungu, afu siku zote kitu kizuri hakijificha, ni kizuri kinakuwa kinajionyesha. Kwamba nilipopata nafasi sikufanyia makosa, nilitumia nikafanya vizuri, na wao wakaona kwamba mimi nafaa kuwa katika crew yao na kuwa katika brand yao. Kwa hiyo ndio maana wao hawawezi kuniacha mimi, kutokana wanajua samani yangu na mimi pia naamini kile wanachokifanya. Kwa hiyo kikubwa ni respect, heshima ambayo nilikuwa nimeionyesha mimi kwao, ndo hivyo, ndo maana wananichukua kila sehemu, kila kitu ni nidhamu. Okay. Kitu kizuri mwanangu, tuizungumzie ngoma yako ambayo inaitwa Vibe, si ndio? Yeah. Sasa tuizungumzie ile audio. Audio mwanangu, umeimba na jamaa anaitwa nani? Ditumo, si ndio? Yeah. Okay. Audio idea ilikuja kujaji ya Vibe? Ana idea ya Vibe mara kwanza, ile beat, kuna producer wangu anatengeneza mabeat. Yeah. Alinitumia beat ile, katika kunitumia beat nilikuwa na mwanangu, si unajua. Sasa nikamwambia mimi kwanza iplay kwanza ibiti, kwa sababu ni kwa mtaani kwake, ile speaker zake dogo kubwa kubwa katika kuiplay ile. Nikamwambia, akaniuliza kwanza hivi, Jstar, mbona ibiti ni kali, kwamba tuwezi tukafanya kitu cha tofauti katika ibiti, kwa sababu naona ni biti ambayo ipo ina morale, afu biti ipo tam sana. Nikamwambia tunaweza tukafanya, kwa sababu yule mwanangu yeye aimbi singeli, unajua yeye anafanya bongo flavor nini. Kwao nilifurahi. Idea ikaja, yani zilikuja idea nyingi, ila idea ya Vibe ambayo ndo likane, kwamba sisi wote tukakubaliana kwamba tuiweke Vibe, tuachane hizo idea nyingine zote tufanye Vibe. Ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo tukafanya Vibe, ndo mpaka sasa hivi unaona hiyo hapo Vibe. Okay, unyamwezi sana. Pia video iliweza kutoka, na nilitazama ile video. Kuna wanyamwezi kibao sana umehusika kwenye ile video mule ndani. Kuna washikaji wa kina Pick Clown, Flow Slowly mule ndani, wapo wameumiza ile kina manoma. So wale washikaji ni watu ambao ni washikaji zako wa karibu sana au tu walikusupport kwenye ile video? Wale wanangu wa karibu sana, ni wa karibu sana ambao na shida ya kwao, ya kwangu, ya kwao, kwa hiyo ni kama ndugu. Okay, kitu kizuri. Na video ameshuti nani? Ile video ameshuti director Benayo hapa hapa Doni, kwa sababu ile video kiujumla imefanyika kidoni Doni, yani wana wa Doni wote ndio wameshiriki, tumeshiriki paka kuikamilisha ile video. Kwa hiyo haijatoka nje ya Doni, ni Doni director katoka Doni, sijui designer nini, wote wametokea Doni hapa. Ila kitaki na kuelewa mwanangu, unajua ile video watu ni wengi sana ambao wamehusika kwenye ile video. So kawaida, unajua kwa mtu ambaye ndo unaanzaza sasa, kitu ambacho cha kushangaza, watu kibao sana kwenye video, watu walikupa support wale, yani si ndio? Uhakika. Uliwapanga? Hamna, sikuwapanga. Unajua katika mazingira ya kila siku, kwamba jinsi unavyoishi na watu kama hivyo, umenikuta nipo street mtaani, kwamba anacheza pulu nini, si vimbi ile, kwamba mimi najiona msanii, kwamba nijifungie ndani nikae ndani, hamna. Najichanganya shida zinazotokea mtaani hapa, basi tunasaidiana, ndio hivyo. Kwa hiyo nakuwa ni mtu wa kujichanganya, sio kujifungia ndani. Ndio maana umeona amepokea wito sana katika ile video yangu, amepokea wito watu wa mtaani, kwa sababu najichanganya. Okay, sawa. Mimi najua kwamba msanii ni muonekano sana Kinyamwezi, lakini leo upo kawaida sana, au ndo kwa kuwa nimekuta omkwenu? Hamna. Sasa yani si hii kama mmenistukiza, alafu mimi mtani napenda niwe sawa. So ujue kuwa msanii sio kwamba kila muda lazima upendeze, na upendeze kila mtu akikuangalia fulani hivi, hamna. Kuna muda fulani inabidi uwe sawa na watu wengine, kuleta usawa, kwamba wajua Jstar sio mtu wa kuvimba, yani mtu wa kawaida, kuna siku anapendeza, siku nyingine hivyo. Kwa leo niamua
Sawa, kitu kizuri. Msanii upi wa Singeli ambaye unamtazama sana kwa sasa hivi? Kwa sasa hivi kwenye game kuna wasanii wapo wanakuja upcoming, wapo wengi, lakini kuna mimi nilianza na bro Meja Kunta, kwa sababu Meja Kunta ni mtu ambaye mimi aliniacha shuleni Buza, tulipokuwa nasoma primary, aliniacha shuleni akatangulia kwenye mziki. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa na focus sana kazi zake, yani kwa ni mtu ambaye namuappreciate kutokana na mazingira mziki ameanza tangia shuleni. Mimi nilikuwa sifanye mziki kipindi hicho namsikiliza yeye na kimtani kaika heshima. Kwa hiyo Meja Kunta ni mtu ambaye nilikuwa namwangalia sana kwa jicho la tatu kwa mziki wake. Ila sasa hivi tena kuna huyu Bala MC kaja naye. Huyu Bala MC naye kimazingira ananiumiza sana kichwa. Kwa hiyo nabidi na mimi nikae chini niumize ndonga, kwa sababu kijana anakuja moto afuke angalia mazingira ni yakubalika. Kwa hiyo mimi nikae chini niumize ndonga, kwa nini anakubalika? Anafanya nini ambacho watu wanamkubali mimi sifanye niamini nikakubalika? Kwa hiyo Bala MC sasa hivi ananiumiza sana kichwa. Lakini unahisi moto wake unaweza kaja kuuzima? Moto wake wa kawaida sana, kutokana na unajua kuna mazingira ambayo mtu ukikaa sehemu fulani ndio hivyo. Yaani yule kapata brandi kubwa, watu ambao wanamdhamini wenyewe mikono yao hivyo, sio wachoyo, wanamsaidia, wanapush ngoma hivi zinaenda. Kwa hiyo mimi mwenyewe naamini ngoma zangu zikienda kwenye media ikaa vizuri. Bala MC mbona mtoto wa kawaida sana, mtoto mdogo sana. Yeah. Bwana, mbali na muziki unajihusisha na mishe gani? Kimazingira mishe ambazo najihusisha nazo, mimi napiga chuo hapa Doni, nasomea mechanics engineering, yani mambo ya ufundi wa magari, ambao mwaka huu ndo mwaka wangu wa pili. Pia ukiachana na masuala na piga kazi garage nini hivyo. Bwana, vibe. Sasa mimi nataka tusizungumze sana, no more talk, ila uwezo unaongea ndio huwa nasema hivyo. Wana tuna dogo ya mimi ni Raji D, Raji Madope the big presenter from 255. Nipo na mwanangu akitoka J Star, ya moja mshikaji ambaye anabuluza kwenye ulimwengu wa Singeli. Au vipi? Sasa tunataka tuone uwezo kidogo ambao unao, tuje ili wazo wanakutazama sasa hivi waweze kufahamu na kuweza kuona uwezo wako bwana. Nataka niwape burudani kidogo. Niwaambia ukweli, nikipata natumia nanangu, maisha yangu siziki, naona bado na fosi mai wangu, lakini mbali sifiki, washanikata hadi ndugu zangu, heti kisa mziki, naona bado natunza heshima yangu, pole ni mlopewa kiki. Waambie mimi nakuja, waambie mimi nakuja, waambie sitongoja, waambie sitongoja. Inama mdogo mdogo inuka, inama kama unapanda weshuka, na wanangu inama hiyo ainuka, inuka ainama kidogo, sijua bwana kizazi zaidi mwanaitwa kuitwa Gaji Star. Umetisha mwanangu au vipi? So kitu kizuri ambacho unakifanya. Neno la mwisho ambao ungependa kuwaambia watazamaji wanaokutazama sasa hivi, neno ambao unahisi labda sijakuuliza kitu gani, so jijibu mwenyewe tu. Yani kikubwa wategemee mazuri kutoka kwangu, wategemee vitu vizuri kutoka kwangu, kwa sababu najua kuna wengine hawanijui Kiilinga, hata nje ya mikoa, wapi, hata nyumbani nilipotoka, kwa sababu mziki wangu nimekuja kujikita Iringa. So da, kwa sababu nimeona Iringa ni sehemu ambayo wasanii wa Singeli ni wachache sana. Kwa hiyo mimi naomba wanipokee watu wa Iringa, wanipokee. Naamini nitafanya vitu vizuri. Na shangaa kwa nini matamasha yanatokea Iringa, wanachukuliwa wakina Boxi da, wanachukuliwa wakina Manifongo Dizim, wanatuacha sisi wa nyumbani. Umeona? Kwa hiyo kitu kikubwa mimi ninachotaka waamini kwamba sisi nyumbani Iringa na sisi tunaweza. Kwa nini wasichukue watoto wa nyumbani, wasichukue watu wa nyumbani, wachukue watu wa Dizim? Kwa kingine kwamba kwenye hivyo mitandao ya kijamii nini, wapi, YouTube, J Star TZ, J A Y Star nyota ya maandishi, ukiruka na Fast TZ, YouTube, Insta, wapi, huko kote natumia jina hilo hapo. Haina noma mwanangu. Bwana, huyo ndo anaitwa J Star ambaye nimetoka kupiga naye story kadha wa kadha, amefunguka mengi kuhusiana na muziki wake ya pamoja na maisha yake personal. Hii ni Focus Digital, unaitazama sasa hivi ni The Brand. Mimi naitwa Raji D, Raji Madope. Wa mwanangu J. Siwezi nikakuacha hivi hivi mwanangu. Au vipi? Nakuuliza swali moja. Nitajie msanii wa Bongo Flava ambaye herufi ya jina yake inaanzia na D. D. D wa Bongo Flava. Wa Bongo Flava ambaye herufi ya jina lake inaanzia na D. Diva. Diva nani? Anaanza Lulu Diva. Nitajie mwingine chapchap. Bwana. Unaendelea kufikiria. Oi.
Yibwana, hii ni Focus Digital, behind the camera ni Mr. Focus mwenyewe. Ndona sign out right now hivi, au vipi? Tutaonana tena next week.